Ikulu yenyewe kabla ya hapo, na ni mke wa gavana ni kama alikuwa ametutayarisha, alikuwa ametutayarisha. Tulikuwa tunakwenda pale kila Ijumaa, tunakutana na wake wa mawaziri na wake wa mabaruzi, tunakutana kila Ijumaa kwake. Alafu hayo ndio yalikuwa matayarisho yaliyotangulia. Sasa ningependa kusema kwamba hayo yawe ni moja wapo yatakayotangulia katika kuni iwe picha kamili. Alafu pia walipokuwa nakuja kutukabidhi nini kwamba sasa tunakabidhiwa uhuru wetu, yeye alitufanya kama watoto wake, kama ni kazi yake. Hata upande mnani msije mkanitia aibu, mnakwenda mnapangwa. Sasa hawa ni wake wa ni sisi watarajiwa, tunataka kwenda kule Ikulu pamoja na wake mawaziri. Walikuwa wanasisitiza kwenye kura na jinsi utakavyotumia vile vyombo, mawazo waliokuwa nayo. Huwezi kama kulikuwa na wimbo mmoja walipokwenda kule vita kuu ya pili ya India, anasema sijamuona mwana maskini anakula kwa kijiko kama Mwingereza. Kwa hiyo lazima watufundishe. Hiyo ilikuwa imewakaa kichwani hao waliokuwa natuongoza. Hata japo umesoma na nini bado nadhani hata wewe umeikuta kule, kwa maana nasikiliza vipindi vyako mara nyingi sana. Kumbe naye Mwafrika anaweza kuwa hivi, muulize huyu. Lakini wanaitumia kama diplomatic language, lakini ni masimango. Kwa hiyo lazima tunaambiwa hivi vijiko vya nini huku pengine wanaeleza, lakini hivi hapa ni vya matunda, sijui vya supu, sijui vya matunda, sikumbuke. Basi ilikuwa hivi. Na wengine tulipokuwa hatujui kucheza dansi, tukakuja kufundishwa kucheza dansi. Sasa hivi hiyo ndiyo ilikuwa hali halisi, na ningependa iwe yani na Watanzania na wao wasikie, watucheke, wajue tulikotoka. Anasema msije mkanitia aibu, yani na yeye alifanya kama ni kitu chake. Sasa ile ya kuingia sasa officially, tuliingia sasa za usi, tulipotoka kule, tulipoteremsha bendera moja kwa moja, baada sijui tulikosea njia, tukaenda Ikulu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaenda Ikulu moja kwa moja. Tumeweza, kazi kubwa inafanyika.